Thank you.
Chumvi. Moja nakupatia. Kampatie wewe moja na uchukue moja. Nani? Yule toto pale. Kamganyie toto pale. Kampatie moja. Nachukulia chini. Pale kwa mama huyu. Thank you.
Poa, umeshiba. Waliona moto unaisha kule ndo maana. Kwenye TV. Kwenye TV. Maya gema. Nani zima? Gema TV. TV na zima. Thank you.
Nzuri. Fahana. Le gâteau qui est tiré. Natia basi. Hey. Why?
Kuonja mpanchukulio. Kuku baba. Mpanchukulio.